Natumai mheshimiwa rais kuungana na wewe kuja kazi ya maendeleo. Na wakati tumefika hapa ukiongea na watu pale shuleni, wote wamesema sio wa maandamano ni wa maendeleo. Sijui hapa pia kama nyinyi ni wa maandamano ama maendeleo. Nyinyi ni wa maandamano ama maendeleo? Niko kwa maendeleo. Rais aendelee na maendeleo. Kwa hivyo rais, hao wananchi wa Magarini na Kenya mzima wamesema wanataka kuwa mashahidi wa yale maongeleo watakuwa mtakuwa nayo, ili pasiwe na mambo ya kibinafsi, yawe ni mambo ya kufufua uchumi, ni mambo yanayohusu wananchi wa kawaida wa Kenya. Hapa wa kwanza rais, hii Kilifi County ni sehemu ya utalii. Kilo kutupa mawe ndio wanaenda zao kabisa, hawaoni tena. Kwa tumesema sisi, na nimeongea na viongozi wenzangu, hata kama juzi kidogo kulikuwa na rapsha rapsha, lakini tukupane baada ya viongozi na county commissioner, kama mnafanya ya amani mtafanya, lakini mkienda kopo mkianza mawe, county commissioner atawabeba. Na bahati mbaya walipita kona mbaya wakabebwa, lakini hiyo si hapa leo.